Mmoja wa wanaharakati wa kielimu nchini Tanzania amesema teknolojia imewezesha kuwafikia wanafunzi kwa wepesi na kwa gharama nafuu. Faraja Nyalandu, ambaye aliwahi kutunukiwa tuzo ya ubunifu kwenye masuala ya kukuza elimu kwa kutumia teknolojia, amekuwa hapa London na amezungumza na mwenzetu Zuhra Yunus. Wanafunzi moja kwa moja kama yeye, inakuwa ni vigumu kwa yeye kuwa na hiyo teknolojia, lakini tunaamini ya kwamba ukuaji wa simu kwa mfano na kuja teknolojia Tanzania na Afrika kwa ujumla ni mkubwa sana. Kati ya nyumba 10, nyumba 8 zina simu, na nakuta pia nyumba moja inawezekana kaliwa na simu 2 au 3. Lakini pia ukiangalia ukuaji wa gharama za data kwenye internet, ukuaji wa matumizi ya kompyuta unazidi kuongezeka. Na hata kama mwanafunzi yeye mwenyewe hana simu, lakini unakuta kama mzazi wake ana simu, kaka yake ana simu, mjomba wake, jirani ana simu. Na ndio maana tumeweza kuanza kama wazo, lakini mpaka leo hii tumekuwa tunawatumiaji zaidi ya milioni 1. Aha, kwa hiyo mpaka sasa watumiaji ni zaidi ya milioni 1. Kuna mafanikio mengine ambayo labda mnaweza kuyagundua? Kabisa. Cha kwanza, of course, kwa sisi ilikuwa ni kutoa kwanza nafasi mbadala ya wanafunzi kuweza kujifunza. Kwa hiyo kwa sisi kuna na watumiaji wengi ilikuwa ni kitu ambacho tunakitazamia katika moja ya mafanikio yetu. Lakini pia wanafunzi wengi wameweza kupata rasilimali za kuweza kufanya mazoezi zaidi, ni kwa maana kwamba mazoezi, kwa hiyo kuna mazoezi ambayo ni test, kuna quizzes, kuna mitihani ya taifa iliyopita, kwa hiyo ikawasaidia wao kujenga ufahamu mkubwa zaidi wa kile ambacho wanajifunza. Kuna mradi mwingine naona unataka kuzindua au sio, tayari umeanza, Ndoto Hub. Ndio. Hiyo nayo inahusu nini? Ndoto Hub ni mradi wetu mpya, na umetokana cha kwanza na kuweza ni kama mwamko ambao sisi tuliupata baada ya kuona mafanikio yetu kama Shule Direct, na hasa upande wa management ya Shule Direct ambayo ina wanawake zaidi ya 50%. Tukagundua kwamba tukienda kwenye majukwaa mengi, mikutano mingi, hatuoni wanawake wenzetu. Ikawa tunajisikia wanyonge, kwamba unafika chumba kina watu 60 lakini wanawake tuko 4 au tuko 3. Na tukaanza kuona pia kwamba changamoto pengine sio uwezo wa wanawake. Uwezo unakuta pengine wanao, vitu wanafanya, lakini je, nini hasa kinawakwamisha kufika kwenye hatua ya mbele zaidi?